Kuna video iko hapo ukiangalia, wengine wanasema wacha kumpiga picha, tumsaidieni huyu mtoto bado anapumua, na watu wanachukua tu mapicha na mavideo. Hakuna mwenye anashughulika wampeleke. Nikatoka na msichana wangu tuende huko hospitali. Nikasikia mama mwingine anasema mimi yenye inaniuma ni mtoto mdogo wameua. Nikasema ni mtoto amevaa nguo gani? Akaniambia tracksuit ya red. Nikasema ni mtoto wangu. Nikakimbia mochari nikapata ni mtoto wangu. It is very hurting because some are saying it is not 8 bullets, but we as the family, we know it is 8 bullets that killed our son. On that fateful protest day, these streets in Rongai were ridden with bullets that were flying around. And it is such bullets that felled a young 12-year-old boy. We are here to speak to the family and understand what transpired. My name is Kingori Wangeshi. Welcome to this episode of My Story right here on Tuko. Thank you, Mr. Ouma. Yes. Sorry for your loss. Yes. We are here to understand how the family is faring on after what happened, and for those who may not have had the opportunity to hear from the family can do so. But first, who is Mr. Ouma? Mimi kwa majina naitwa Michael Ouma Odero. Mimi ndio babake Kennedy. Bwana Ouma anafanya kazi gani na familia yake iko namna gani? Mimi ni fundi wa rangi na familia tulikuwa na watoto 5. Kennedy alikuwa mtoto wa 3, the third born. What exactly happened, Mr. Ouma? On that day, mimi sikuwa karibu. Nilikuwa nimeenda usago nyumbani. Sasa hiyo siku hii mambo yote ilifanyika. Nikiwa nyumbani tu nikiingia kwa simu online, naona watu wanapost, Rongai ni kubaya, Rongai ni kubaya. Ilikuwa around saa 6 ya mchana. Na tunazungumzia siku ya maandamano, siku ya protest. Yes. Nikapigia mama simu, nikamuuliza uko kwa nyumba, akaniambia ako kwa nyumba. Nikamuuliza na watoto wote wako kwa nyumba, akaniambia watoto wote wako hapa. Mpaka jioni kitu saa 12 naona mama anapiga simu tena kuchukua. Akaniambia sioni mtoto na inaingia usiku. Na mtoto alikuwa hapa. Ametoka tu saa hii anaendea kitabu kwa rafiki yake mwenye wanasoma na yeye, walipewa wafanye homework. Sasa yule mtoto ndio alitangulia kuenda kufanya homework, yeye aende kitabu akuje pia yeye afanye. At that point, ulifikiria anything bad could have happened to him? Wakati sasa aliniambia hivyo, hata mimi nilistuka. Juu ni mtoto hawezi kaa nje mpaka hiyo masaa. Unajua sasa hiyo saa 1 inaingia na mtoto hajakuja na simu tu wa kukaa nje mpaka hiyo masaa, lazima utakuwa na hiyo nini. Sasa hapo ndio nikamwambia mama, hebu angalia mtoto. Kitu dakika 5 hivi akanipigia simu tena. Akaniambia sijapata mtoto, lakini kuna mtoto naambiwa amepigwa risasi na ati imewekwa TikTok na watu wananiambia anafanana na Kennedy. Nikamwambia na akakata simu. Sasa nikipiga simu hakuna mtu anachukua. Nikipiga simu hakuna mtu anachukua. Mimi nikaendelea tu kupiga simu juu sasa mimi pia nimekuwa na wasiwasi sana. Sasa simu nilipiga ya mwisho, dada yake Kennedy, msichana, yeye ndio mkubwa kwa hii nyumba, ndio alishika simu na kuongea. Nilisikia tu watu wakilia, nikajua wamepata ni kijana, wameconfirm. Hiyo maneno ya kuaga kwake mlipata TikTok? Kumbe kijana hii kitu ilimpata kitambo mama kuja agundue mtoto hayuko. Mtoto alisa kufa, alisa pelekwa wapi? Huko mochari. Na yeye hajui. Hata hii kukua sasa TikTok anasikia, lakini mtoto alipelekwa huko saa 10. Hiyo kitu ilifanyika saa 10.
na mama nakuja kugundua saa ngapi? Saa moja. Sasa hii mambo ya TikTok, wengine pia wameshajua majirani, lakini hawataki kumwambia ukweli ni Kennedy. Wanasema tu hebu enda uangalie alivaa aje. Sasa akasema wacha niende ni confirm peke yangu. Wakatoka wakaenda huko. Sasa kufika kwa barabara waingie huko mochari, nasikia wenye wametoka huko wakipiga story. Na huyo kijana ni mdogo. Wakawauliza huyo kijana amevaa aje? Wakasema vile kijana alivaa, akasema huyo ni mtoto wangu. Na wakaenda mpaka hospitali, wakakonfirm ni yeye, na wakarudi tu kwa nyumba. Sasa wewe walikueleza saa ngapi wakati walipo confirm, ama ni wakati ulisikia watu wanalia ukajua kweli ni mtoto wako? Wakati sasa niliona napiga simu na kuna mtu anashika, na vile ilishikwa nimesikia tu sauti ya mama na watu wenye walikuwa karibu hapo wakilia. Hata nilihisiwa na nguvu mahali nilikuwa nimekaa. Nilijua tu sasa hapo tumepoteza kijana. Na huyu kijana hakuwa ameenda kushiriki kwa maandamano, manake ni mdogo sana. Hakuna miaka mingapi? Kennedy ako na miaka 12. Kwa mtu anaweza toka hapa ati anaenda maandamano. Tutaongea na anko yake atueleze, aongee on behalf of the family. But wewe as a parent, kuna mtu wa serikali ama mtu yeyote wa authority amekuja kuzungumza na wewe ama familia yenu? Mimi naweza sema hakuna mtu wa serikali nimeona amekuja hapa. Wenye wanakuja hapa naona tu kama ni mabrokers tu. Kunao wamekuja na wamekueleza nini? Wengine wanapiga simu, mimi nafanya kazi na LSK, mnitumie hiyo report ya nini kwa simu, piga picha utume na hiyo permit ya burial. Sasa unashindwa huyu mtu ni nani? Wengine wanakuja kuna wengine walikuja wakasema wametoka Haki Afrika, walikuja tu kutupea nini pole zao. Alafu hiyo siku ya nini walikuwa tena huko. Ni hao tu mimi nimeona, lakini mtu wa serikali yeyote amekuja hapa. Kuna ripoti yote ambayo imeandikishwa kwa polisi kuhusiana na hiyo siku? Vile hii kitu ilifanyika, OB iko yenye ilikuwa huko kwa polisi, lakini mtoto venye alipatikana na hii kitu akaanguka hapo, watu wakakimbia kwanza. Sasa unajua amebaki hapo peke yake akistruggle. Sasa ndio kuna kijana mwingine ndio alikuja akachukua mtoto, akaita mtu wa pikipiki akakaa na mtoto, akajaribu kumkimbiza hospitali, lakini mtoto alikufa kwa barabara kabla wafike hospitali. Lakini ni kama aliongea kidogo. Huyo jamaa alimuuliza jina yake, lakini alisema tu Ken na akaenda. Mlifanya postmortem kwa sababu kuna ripoti ambazo zina fly huko nje mingi sana. Wengine wanasema haiwezekani mtu ama mtoto kupigwa risasi 8. So results ambazo ziko ambazo nyinyi mko nazo zinasema nini? Results zenye tuko nazo ni hiyo, hao madaktari na wa DCI wenye walikuwa hapo wakifanya hiyo postmortem walitoa hiyo yenye tulisema tujaridhika nayo. Lakini sasa unajua sisi tulisema tu hakuna kitu tutafanya. Mtoto asa kufa. Hata kama ni risasi 1, hata kama ni 2, hata kama ni ngapi. Hata sahi wakikubali ni 8, mtoto hatamka. Mtoto ameenda. Ama waseme 1, bado mtoto hatarudi. Na mbona mko na dispute na hiyo postmortem report? Okay. Vile walifanya hiyo process, hiyo ni ya kwanza inafanya tusiwe na hakika kama walikuwa wanasema ukweli.
Alafu tena vile kijana alikuwa, hata ukiuliza tu mtu yeyote hapo nje atakwambia hiyo sio risasi moja. Huku east side huku, yani ukiona hivi kama we ni muoga hata hauwezi hata kula nyama. Pole sana. Unasema vile hiyo process iliendelea ni moja ya sababu ambazo mnasema hamkubaliani na hiyo ripoti. Kwani hiyo process ilifanyika namna gani? The family representative was not there. There was no family representative during postmortem? Yes. That is not the standard procedure, is it? I5. Yeah. So where was this family representative? Okay. Unajua kwa hii mambo ya postmortem hatujawahi kuwa na hii nini kujua mengi kuhusu hii kitu. Sasa wakati postmortem ilikuwa booked, hawakutueleza kama family wanafaa wakuwe na representative. Sasa kufika huko tukaenda tuka-identify the body. After that tukatoka nje juu sasa pressure ilipanda, ile uchungu. Mama amekuwa confused sana. Tukamtoa nje akae hapo nje kidogo. Hiyo time tumemleta mama nje, process inaendelea. Kama hakuna mtu wenu wako pale? Hakuna, ni wao tu wako hapo ndani. Ukisema wao ni akina nani hao? Daktari na DCI wenye walikuwa hapo. Sasa nyinyi hamkuingia kabisa kwa hiyo room? Sasa nikakuja nikaitwa na DCI mmoja hapo. Akatufuata hapo nje akauliza nani atasimamia familia huko ndani? Nikasema ni mimi. Tukaenda na yeye, nikaingia, nikapata kama wanaendelea na hiyo process. Nimekaa hapo kidogo, sikumaliza hata dakika 2. Wakaniambia wewe huwezi kaa hapa. Wakanitoa nje, wakasema mtu mwingine mwenye anasimamia familia aingie. Mbona walisema wewe hauwezi kukaa pale? Sikuelewa vizuri juu walikuwa wanaagiwa ati mimi sasa kama ni baba sifai kuona mtoto akifanyiwa hivyo. Sasa sikuelewa ni kwa nini wanasema hivyo. Tukawapea mtu mwingine, yeye pia alitolewa nje. Wakasema ati ni mdogo, hawezi vumilia hiyo process, akiangalia vile mtoto anafanyiwa hiyo upasuaji. Wakamtoa tena nje. Sasa mkakaa bila representative na process ikaendelea hadi ikaisha? Hadi ikaisha. Ndio maana mnasema hamkubaliani na hizo results? Na hii kitu tuliwaambia hata wakati sasa walituita tuende tuchukue result. Kabla wakuje waongee na wanahabari, tuliwaambia huko ndani. Wakijaribu kuexplain vile hiyo kitu iliingia, ikatokea, ikafanya nini, ikaribu sijui nini. Tuliwaambia huko ndani. Lakini bado waliendelea tu kutoa hiyo report mbele ya wanahabari. Na sisi pia hapo mbele ya wanahabari tulisema nini, hatujaridhika na hiyo report. Tudescribe Kennedy, wewe kama unavyomjua kama baba yake, unaweza mdescribe kama kijana wa aina gani? Okay, number 1, Kennedy alikuwa na talent ya kuchora. Alikuwa anajaribu kuchora Jackie Chan. Yeah. Alafu sasa kuna mama alikuja, alikuwa amekaa hapo na mtoto amebeba. Alichora huyo mama. Kennedy ulikuwa unakaa hapo vile uko na anakuchora tu. Hata tukiwa hapa kwa nyumba alikuwa anatuambia nyi mkae tu, nikishamaliza shule hamtakaa kwa hii nyumba, mtakuwa mnaishi maisha vizuri, lakini kupitia tu hii kuchora. Nachoranga vitu hapa, mimi nitachora mpaka nitaenda Amerika. Sasa hiyo ni art. Amechukua after wewe kwa sababu wewe ni mtu wa
kupaka rangi, kupaint, na yeye ameanza kuchora. Yeye ameanza kuchora tu hivyo. Najui na ni talent yake tu pia yeye. Alafu alikuwa mtoto mzuri, ana mambo mengi. Ni mtoto ni ngumu sana kupata ametoka kwa nyumba. Unajua sasa watoto wa hiyo umri saa zingine watapata wako na kikundi ingine yao. Wewe uko kwa nyumba unaletewa tu report mtoto yako amefanya hivi. Sasa Kennedy hakuwa hivyo. Ni mtu hata akiwa hapa weekend ama wamefunga shule, yeye anaendelea tu na hiyo nini ya kuchora, ndio anakuanga busy nayo sana. Sasa tumepoteza kitu yenye sijui kama tutapata tena kwa huyo Kennedy. Hii mambo yote ikifanyika, kwani hapa Rongai kulikuwa na nini mpaka kukakuwa kubaya hivyo, hata kuliko kwingine kama Nairobi town na across the country? Mimi ile report nilipata kulikuwa na waandamanaji na kuna wakora ndani ya waandamanaji. Sasa wanatake hiyo advantage. Watu wanaandamana lakini wao wanaingia kwa maduka za watu, wanapora watu hivyo. Sasa wakati hawa watu walikuwa wanafanya maandamano wakigundua hivyo, sasa ikakuwa vita. Sasa vita ikakuwa hivyo, sasa hapo ndio polisi wakaanza kutumia risasi. Na sasa wenye walivamia, nilisikia kuna supermarket walivamia hapa wakora. Sasa wakati walitolewa hapo polisi wakiitisha reinforcement, walikuwa wanakimbia wakirudi huku. Sasa ile direction walikuwa wanakimbia wakirudi, kijana alikuwa anatoka huko ndio alikuwa anaendea kitabu. Sasa wanakuja, yeye pia anakuja, wanapatana na hao watu. Kama mzazi, umesema watu walipost online, sana sana kwa platform ya TikTok. Ungewaambia nini ambao wanaweza jipata kwa situation kama hiyo, kuhusiana kupeperusha habari kama hizo kwa mitandao? Okay, kitu ya kwanza mimi ningependa kusema, watu wenye walipeperusha hii habari kwa mtandao, iwe TikTok ama Facebook ama wapi, kulingana na vile hata naona wangemsaidia kijana. Juu kijana ni kama alikaa hapo sana kabla sasa huyu mwenye alimbeba kumpeleka hosia mpate hapo. Alikaa hapo juu hata hiyo video ukiangalia, kuna video iko hapo ukiangalia, wengine wanasema wacha kumpiga picha, tumsaidieni huyu mtoto bado anapumua, na watu wanachukua tu mapicha na mavideo. Hakuna mwenye anashughulika wampeleke. Wanampiga tu picha, wanachukua video na amelala hapo. Poleni sana, na vile umesema, hatuwezi fanya chochote ili akarudi. So hivyo sisi tunawaombea amani ya Mungu na our comfort kama familia, as a father, as a parent, moving forward, mkuwe na amani ya Mungu. But ujumbe wako, kwa sababu hii mambo yote ilitokana na kitu, ujumbe wako kwa viongozi wa serikali, kwa vijana ambao wanasema wanateta ama wanatetea haki zao, ujumbe wako ni upi generally kwa ile situation ilifanya Kennedy aka lose his life? Mi vijana wenye wanasema wanatetea haki yao, mi nawapongeza sana. Juu sisi kama wananchi tunaumia, na hao viongozi wa serikali kazi ni kuiba tu pesa na kuna development wanafanyia raia. Pesa wanachukua wanaweka kwa mfuko yao tu. Alafu tena maisha imetufinya kila mtu hapa Kenya. Juu mambo ya kazi hakuna, maisha imekuwa juu.
na bado wanataka tu waongeze vitu, waongeze tax. Ndio sasa unaona vijana wameamka wamesema hii hapana. Hii sasa hatutaishi aje. Sasa mi kwa vijana nawapongeza sana na nawaambia waendelee tu mpaka hii vita tutashinda. Lakini kwa serikali au viongozi siku zao za mwisho imefika. Asanti kwa muda wako na pole sana kwa hii familia. Pokea condolences kutoka kwa familia kubwa ya Tuko, na nafikiri watawashikilia going forward. Sasa naomba tuongee na msemaji wa familia, manake wewe umeongea kama mzazi. Sasa anko ya kijana azungumze on behalf of the entire family. Pia kabla tumalize ndio anko aongee, tuko na watoto wawili, msichana mwenye Kennedy alikuwa anamfuata ako na shida ya sickle cell mpaka aliwacha shule akiwa class 7. Juu sasa ile mapato pia sisi tunapata ile kidogo. Unajua hii kazi yetu unaweza kaa hata miezi 3 kwa nyumba. Hatuwezi maintain hizo dawa anafaa tumie. Ali drop out kwa shule. Kijana mdogo sasa tumebakisha hapa, huyo mwenye amekuwa hapa pia hii mwaka yote hajaenda shule. Yeye pia ako na hiyo shida ya sickle cell. Ni mtu ako on, ako off. Anaenda shule, mnapigiwa simu mtoto sasa yeye pia hii mwaka yote hajaenda shule. So sasa uko na msichana ambaye ni first born na second born. Yeye ndio Kennedy alikuwa anamfuata, alafu na last born. Sasa kijana ndio amebaki pekee. Ako na hiyo shida. Kuna nambari ama paybill ambayo mnatumia ili kuweza kumpumzisha Kennedy vile inavyofaa? Namba iko ya simu ni namba ya mam, ndio tunatumia ni 0711 67 27 95. 0711 67 27 95. Na iko registered na nani? Jina gani? Jacinta Ochieng. Hiyo ndio jina itakuletea kama utaamua kutuwekea kitu hapo. Jina itakuja Jacinta Ochieng. Asante sana na pole sana daddy. Uko na neno ambalo ungetaka kuongezea? Tangu hii kitu ifanyike, hata kama Wakenya wenye wameona news, TikTok, wapi, mama yuko sawa. Mama hayuko sawa kabisa. Hiyo kitu ni kama hata akili yake haiko vile ilikuwa kitambo. Sasa tunaomba tu kama kuna watu wanaweza volunteer wakuja wamfanyie mama counseling. Mama hayuko sawa kabisa. Sasa unajua mimi ndio lazima nikuwe strong kidogo, ndio tukikuwa chini sisi wote inaweza kuwa mbaya. Ni mtu sahi hata hawezi toka hapa peke yake. Akitoka lazima mtu atoke na yeye. Juu saa zingine akitoka hivyo anapatikana huko kwa barabara. Amekuwa confused kabisa. Pole sana. And indeed we request those that offer counseling services just give this family a visit. It's a collective responsibility. There are those who will contribute in kind. There are those who are going to contribute monetary wise. But if you're there to offer such a service, you are much welcome. This family needs you. Their son is gone. They have 2 sick children.
and the circumstances that the boy left under were just too traumatizing. So put yourself in their shoes, visit them, have a talk with them. I'm Dominic Otieno Dero. This is my brother who has gotten this problem today. I'm Kennedy's uncle. Yeah. A lot has been said about this incident, right from the president, the cabinet secretary for defense, and everyone has a version of their story. What do you have to say about that? I know information is power, but once again, before you speak it out, please do a follow-up. Then you get the true picture of the story. Then you speak it out. Are the different stories and versions flying around hurting this family? Yes, it is very hurting. Because some are saying it is not 8 bullets. But we as the family, we know it is 8 bullets that killed our son. So it is much, much hurting. Even me, it pains me a lot. Yes. Paint for us a picture of what this family is going through. We are going through a lot because that's a big loss. So we as the family, we are planning to take the body next week. But due to some unavoidable circumstances and we have raised some money, we are taking the boy today. Are people pointing at this family like that is the family of the boy who got shot 8 times? Yes, people cannot believe. Seeing is to believe. If you see, you will believe. Even today you are here. If we tell you, because you get it from the parent, we will tell you the truth. But if you have not gotten a chance to be there, people will just rumors around and speculate and propagate. So we'll not know the true picture of the story. Yeah. Right. Thank you so much for your time. We wish you and pray for God's peace upon this house. Mam, pole sana kwa yaliyopata hii familia yako. Tuko hapa siku ya leo understand zaidi nini kilifanyika na vile familia inabeba home mzigo. Ndio familia kubwa ya Tuko iweze kushikilia kukushikilia ama kuwashikilia mnaposonga na home mzigo. Ulikuwa unajua kwamba siku ikitangazwa ya maandamano, attention itatoka kwa maandamano ama itaangazia pia familia yako? Sikujua kwamba itakuwa hivyo. Maandamano ilitangazwa na nilisikia ikitangazwa ni maandamano ya upole ya vile hali ya Kenya iko. Hata huyo kijana wangu alikuwa anaangalia sana, anasema wametangaza maandamano, hata shule tumetolewa mapema, maandamano sasa inaanza tu kujua kama inasafika kwangu na isapata hii yenye nimepata sai. Tueleze jina lako na vile familia yako ilivyo. Mimi kwa majina naitwa Jacinta Nyango. Niko na watoto 5. Huyo mwenye ameenda ni third born, yeye ndiye anaongeza wakwe 5. Niko na wasichana 3 na vijana 2. Huyo ndiye alikuwa third born kwa watoto wangu. Yeye ndio mkubwa tena kwa vijana. Kwa watoto wangu 5, 2 ni wagonjwa. 3 walikuwa sawa. Second born msichana ameacha shule grade 7, sahi anaenda kufikisha 18 years na ako na ugonjwa ya sickle cell. Hangeweza kusoma. Juu singeweza kumanage dawa. Hakisikia uchungu na nunua tu diclofenac anameza, kesho anaenda shule. Imemsumbua sana mpaka akaamua akaacha juu ni msichana. Ako kwa nyumba. Aliniambia sasa nataka tu kufanya nini ya kushuka kosi ya Shalon. Juu shule imesindikana kabisa, asubuhi haisi toka na hiyo weather, tena mvua inyeshe nini hatakani baridi. Pia fifth born sasa, last born kijana, pia niligundua akiwa na 5 years, sasa anaelekea 6, niligundua kuna hiyo ugonjwa.
pia inamsumbua. Hii mwaka yote hajakanyaga shule. Grade 1 amefanya akiwa anaenda kidogo kidogo akimeza diclofenac. Sasa kufika hii mwaka imemsumbua kabisa. Haithi na siwezi manage hata kumpeleka tu hospitali ya huku. Nilimpeleka ya nyumbani nilitumia 200, nikaambiwa nyumbani dawa fadhali nasatumia 600 kwa mwezi. So nilikuwa najaribu. Sahii hana hata dawa. Hata sahii tukiongea sahii hajameza dawa hii mwezi yote. Na hii mwaka yote hajakanyaga shule. Sasa huyu ndiye alikuwa kijana mwenye ndoto yake nilikuwa nadhani itanisaidia, itainua hii familia yangu. Juu first born sikuweza kumanage kumsomesa, ameacha shule form 1 wakati wa corona na akaacha hivyo kabisa. Second born ndio huyo mgonjwa. Nilibaki na huyu third born na fourth born ndio wale wanaenda shule wanasoma Ongata Rongai. Huyu alikuwa grade 8 kijana. Mwenye anamfuata ni msichana ako grade 7 hapo Rongai Junior. So nilikuwa na hao watoto wangu. Mwingine huyo msichana anacheza baseball. Huyu mwingine alikuwa anachora. So hao wawili nilikuwa nimeweka imani yangu kwa hao watoto wangu wawili. Ning'ang'ane nikifulia watu. Mimi nafulia watu hapa police station hapa Nyutu naendaka kutafuta kibarua ya kufua. Sasa nyingine nimepata omena natembea na ndoo. Wamama wananijua mama omena. Wananitanga mama omena, watoto wananijua hivyo. Natembeanga nayo na ndoo. Sasa nyingine natembea huku Kare nikitafuta kazi ya kufua. Watu wengi wananijua kwa hiyo kibarua yangu. Baba hana kazi. Ana kazi kabisa, natafutanga kibarua lakini hana kazi yenye tunasema akona kazi hana. So natafutanga hivyo. Hao wawili nilikuwa nimeweka ndoto yangu, hao wawili ndoto yao itatimiza na itainua hii nyumba yangu. Hata kama wengine ni wagonjwa watakuja kusaidia sana sana. Huyu kijana wangu alikuwa na hiyo nini ya kuchora kabisa, amechora hadi walimu walimchukua. Alikuwa anapewa tu hizo vitu juu hata kununua tu hizo vitu za kala tu nilishindwa, napewa na walimu wakiona vile nafanya vizuri, wataki kuwa ndoto yake wanampea. Hata kulipa 10 bob kila siku ya kulipa tu 10 bob kila siku ya tuition sina. Amekufa, ameacha deni shule, walimu wanajua, walikuja hapa nikawaambia sina. Last year alifunga shule, nikaitwa shule niende nieleze kwa nini mtoto hajalipa. Ilikuwa 350, nilishindwa, nilipewa tu kadi, hakulipa. Tena huyu mwingine msichana, kama sio watu wa youth au watoto wampe, ama sistaki huyu mgonjwa ashuke ampe, hakuna. Mimi hapa kwangu na kuanga na vijana wa youth wanaendanga church nao. Hao ndio sasa wengine wananiuliza mama umekula nini? Na waambia mimi leo sio nitakula, wananitumia pesa. Kama ni Saturday wana make sure nimepika kitu, kama ni chapati watoto wangu wakule chapati. Hao wako ni vijana 4 wana youth. Mimi ni kwa church yetu, mimi ni mwenyekiti mdogo, ni vice chairman. So wananisaidia sana, wamenishika mkono. Hata sasa wengine waombanga, huyu kijana alikuwa anapenda kuwaomba 40 bob 20 bob apeleke tuition. Hata ukimwambia hiyo leo hakuna kitu yenye tumekula, beba uji umepewa 20 ende ununue ngumu. Ananiambia mam, nilikunywa uji tupu nikapeana ili nisikuwa na deni tena. Hata walimu walikuja hapa, niliwauliza si yako na deni, walisema ameacha deni kweli. Ya tuition 10 bob kila siku singeweza kumanage. Nilikuwa nimeweka imani yangu sana kwa watoto wangu wawili. Kwanza huyu kijana wangu aliniambia mam, mimi hapa nasoma, hata nisipopita usinini. Mimi kuchoro yangu vile nachora mimi ni artist, mpaka namuuliza mimi sijui artist. Nasemanga mimi nilijua ni art and craft wakati tulikuwa tunasoma. Ananiambia sasa hiyo art ni art bado, lakini sasa sina ngamba tutaandika tunasemanga artist. Hiyo sasa ni kisungu ya kisasa. Anacheka, alikuwa anapenda jokes. Ananiambia hii itanipeleka ngambo. Najua nitaenda Amerika. Mimi sitakuwa president, mimi sina nafasi ya kubishana na wakina Ruto, wakina nani. Mimi nitataka niende Amerika. Unaona ndege tutapanda na nitakuja kuwasaidia. Wacha tu wengine hata kama hawajasoma. So nilikuwa nafurahi kila siku nikiona mtoto wangu tunaseka. Mimi napikanga hapa nje na meko ya jiko. Kuna jiko tulipewa huku Rongai, tuligawa bure ya kutumia kuni. Hata ukiingia hapa Kungu utapata kuni. Natumia jiko ya kuni nikipikia watoto wangu. Nikipata chakula sina ya gas, sina ya jiko ya makaa, naenda napika na kuni. Na tulikuwa tunafurahi hivyo na watoto wangu tukiwa hivyo. So saa hii nimepoteza kijana wangu. Mimi chenye ningeomba serikali kama ananisikia ama ameniona ama amewahi sikia kuna mtoto Kennedy Onyango aliuawa. Mtoto wangu hakuuawa akiwa ameenda maandamano. Mtoto wangu ako na 12 years, bado ni mdogo.
bado alikuwa na ndoto yangu. Hajui maandamano ni nini, hata hajui watu walikuwa na maandamano. Yeye alikuwa anaridhika na uji yetu tukikunywa. Hajui mama yake hiyo uji amepata njia gani. Yeye bado akikunywa uji akona ameridhika naye. Hajui akienda maandamano bei ya uji itashuka, atakula chapati, hakuwa anajua. So alienda kuchukua kitabu yake. Ndiye akapatana na hata ukiangalia utapata pali amewawa. Kata wenye walimbeba watu wa motorbike pali alisutiwa. Ni mbali sana na pali watu waliiba. Ni mbali sana. Mtoto wangu, mama ya huyu mtoto mwenye aliendea kitabu yake, alikuja hapa, akasema kijana yake amelia akingojea Ken, hakuja chukue kitabu vile walielewana. Anasikia Ken ako mochari. Mtoto alikataa kuingia hapa kwangu juu. Yeye alikuwa anangojea Ken. Hakuwa anangojea maiti mwenye ako mochari. Mimi ningeomba tu serikali, mtoto wangu hana hatia, hapati yake. Hiyo tu ndio ombi langu. Na pia hajue nimebaki na watoto wagonjwa. Na daktari ananiambia hiyo ugonjwa sio hakuna kutibu. Hiyo ni kumaintain dawa kama mtoto anaweza survive. Hiyo tu. Ulipataje habari ya kuaga kwake? Manake babake amegusia. Mimi kusikia habari juu babake alikuwa nyumbani. Nilikuwa alinisaidia kuchota maji ili nioshe vitu zangu. Mpaka nikamaliza akanisaidia kufagia nje. Akaacha tukiwa tunapika. Akaniambia mama sasa nikimbilie kitabu, mimi mniachie ugali na samaki. Sasa nimekaa nikaona usiku mtoto ametoka kitu kama saa 10 hajarudi. Kumbe amewawa, hiyo masaa 10 ametoka, hata hajafika pale ameenda. Mimi niko hapa nakula, mtoto wangu amesapelekwa mochari. Watu hawajui nani. Kumbe washaweka kwa TikTok, mimi sijui. Kulikuwa hapa na mwalimu wetu wa church. Tulikuwa hii Julai ilifaa tukutane na kulikuwa na crusade nyingine ya chachi yetu. So amekuja hapa ili aita hao vijana na kuambia tukutane hapa hiyo majioni tuongee. So alikuwa hapa, yeye alikuwa na simu. Nikaona saa imelete, nikamwambia majirani, watoto wenu wako kwa nyumba wote, Ken wangu hajarudi, wacha nitoke niangalie Ken. Nikasikia damu ni mzito kuliko maji. Kumbe mtoto wangu amesawawa. Mimi kwenda nje sioni, na marisasi ndio hiyo inalia. Nikakosa mtoto wangu. Kwenda mwalimu akanipigia akiwa hapa. Akaniambia Ken alivaa nguo gani? Nikamwambia, kwa nini unaniuliza nguo? Niambia Ken amerudi kwa nyumba juu anapenda jokes sana. Sasa niuliza na Ken ako kwa nyumba. Nikamwambia sister yake, msichana wangu mkubwa, turudi, ni kama Ken amerudi kwa nyumba, mwalimu ananiuliza amevaa nguo gani. Ananiambia hapana, kuna TikTok nimeona kuna mtoto amesutiwa. Na hebu kuja angalia kama ni yeye. Kumbe majirani washaona ni yeye. Sasa hataki kufika hapa, hataki kunionyesha. Nikamwambia si unionyesha, amekataa ni aingie hapa na yeye anatoka nje. Akaniambia tutafute tu mtoto wako sawa. Nikamwambia kwa nini hujanionyesha hiyo TikTok? Naona kila jirani amesimama ananifuatafuata hivi nikienda mali, kumbe wote washaona. Umeona Ken Oiga, umeona Ken Okiwe. Sasa nashanga, mbona hukuniuliza hivi mapema? Nikaharakisha huyo mwalimu nipe hiyo TikTok kama amekufa nijue mtoto wangu amewawa. Akanipea TikTok, nikaona mtoto amebebwa hivi kwa pikipiki. Nikaona hapa, nikamwambia huyu si ni mtoto wangu. Nikatoka na msichana wangu tuende huko hospitali. Kufika nikaambiwa kabla nifike, nikasikia mama mwingine anasema mimi yenye inaniuma ni mtoto mdogo wameua. Nikasema ni mtoto amevaa nguo gani? Akaniambia tracksuit ya red. Nikasema ni mtoto wangu. Nikakimbia mochari nikapata ni mtoto wangu. Hivyo nilipata ni mtoto wangu ameuawa. Hapa yote imeshutiwa. Sijui vile ilishutiwa, lakini hii nyama ya hapa yote. Nikapata mtoto ashakufa, kuna kitu ameniambia, kuna kitu nimesikia, kuna kitu sasa ni vile ameuawa. Na amewawa na bunduki. Na amewawa na risasi. Sasa kuna tofauti ya story. Risasi ni 8 ama ni 1? Hiyo sasa siwezi jua. Mimi sasa unajua siku msuti. Mimi yenye nilipata ripoti kwao walifanya upasuaji, madaktari wamesema ni risasi 1. Lakini wamesema ni risasi imemuua. Hiyo result ya mimi singekaa hapo. Na pia wakati walikuwa wanafanya hawakuita watu, waliita watu baadaye wakisaanza. Mimi sasa hapo sitaki kucomplain. Mimi yenye nimejua kujua ukweli juu naweza sema si risasi, ni kisu, ama ni panga, ama ni mawe. Result yenye nimepata ni risasi. Hawe ni 1, hawe ni 10, lakini mtoto wangu ameuawa na risasi. Hiyo tu ndio nimekuja kuridhika nayo, ni risasi ama si risasi. Wakasema ni risasi na ni 1. Mimi siwezi kataa. Hata siwezi sema warudie mara ngapi. Hiyo result yao itarudi tu hiyo. Kama ilikuwa uongo, kama ilikuwa ukweli, hawatabadilisha. Risasi. Hiyo ndio nimekubaliana nao, ni risasi. Ili ajipate kwa hiyo situation ambapo kulikuwa na mgogoro kati ya polisi na wakora, ni kwa sababu kulikuwa na maandamano. Hayo maandamano yalikuwa na chanzo.
Kwa hivyo ujumbe wako kwa wale ambao wanatetea haki za Wakenya na uongozi wa Kenya ni gani? Mimi ningeomba tu kama mtoto wangu anaweza pata haki yake, juu ameoawa na ana hatia. So juu mimi ni mnyonge, mimi hakuna pale naweza enda niseme mtoto wangu amewawa, munifuatilie kesi ama munifuatilie. Ni kitu imeonekana Kenya mzima, na najua hata wale wako out of Kenya wameona, na ni mtoto wamejua ni risasi, na kila mtu anajua imetamba kwa bila hata nijue mtoto wangu amekufa. Babake already amepata TikTok na akaona mtoto amekufa na ni wake, na akatravel hiyo siku ndio afike asubuhi. So ningemwomba tu serikali yoyote mwenye anatetea haki ya watu hasiache haki ya mtoto wangu iende hivyo bure. Amewawa bure na amewawa na risasi. Chenye sitaki kujua ni 2, 3, 4, lakini ni risasi. Kama wale wamewawa na risasi kwa hii umri ya mtoto wangu, wampe haki yake. At least mtoto wangu apumzike na amani, haki yake inatendeka Mkenyani. Kama kuna kitu inafichwa hii Kenya, hii haiwezi fichiki juu kila mtu, hata si Tanzania, si Uganda, si USA, wameona Kenya kulikuwa na maandamano na wanajua maandamano ilikuwa nini, lakini mtoto amewawa hii umri ya 12 years hakuwa kwa maandamano. Naomba tu haki yake itendeke. Niruhusu tu nikuulize, utamkumbuka kwa njia gani? Utueleze alikuwa wa aina gani? Kennedy alikuwa mtoto wa aina gani kwako kama mzazi? Alikuwa anapenda jokes sana sana, alikuwa anapenda jokes mpaka nilikuwa namwambia wewe utakuwa mlemavu. Ya hiyo tabia yake anafanya ya jokes. Alikuwa anapenda kuchora. Hiyo sasa inaniuma sana, ndio ilikuwa ndoto yake yenye imewawa. Wameua ndoto yake yenye ilikuwa inataka kumpeleka USA. Nia yake ilikuwa ni kwenda USA juu ya hiyo kuchora kwake. Pole sana mama. Pole sana. Ameacha pengo gani ama ni pigo gani hii familia imepata kutokana na kufariki kwake? Ameacha pengo kubwa sana. Kumbuka ni kijana mkubwa, alafu yeye ndiye alikuwa salama kwa watoto wangu. Kati ya watoto wangu akiwa hata mdogo na 5 years, nilikuwa namwambia, hata nikimwambia acha kukalia hiyo kiti hautanibaia, ananiambia mama, mimi sitabai ya kwangu kabla nikubaie. Mimi si hao wanaume na sahau wasasi. Alikuwa hata ni kitu ikinifura hata huku, yeye mwenyewe anakuja ananifinya, ananiambia wacha nikutolea wasichana, wachana nao au wakushughulikia, hata hao wataenda kwao, mimi na wewe tutabaki hapa. So alikuwa ananipenda, alikuwa ananipenda sana. Hata kuna story tukikaa na yeye anaongea kama mtu mzima. Hapa ameacha pengo kubwa sana. Kulingana na wenye nimebaki nayo, kijana ni mgonjwa. Yeye ndiye alikuwa kijana, sasa ako active. Hapo ndiye ameniuma sana. Kila mtu anataka kuona mtoto wake akiwa hayo. Hata ukiwa na watatu njue moja ni mgonjwa. Mwalimu aliniambia, daktari aliniambia mtoto hiyo ugonjwa yao kabla afikishe 18 ama 25 years nisimhesabu kama mtoto wangu. Kwa hivyo niko nao na walea na bado sijamhesabu. Huyu nilikuwa namhesabu sana, nilikuwa naona ako active. Hata kugonjeka nimpeleke tu hosi, mtoto wangu hakuwa anagonjeka. Nilikuwa nauliza Mungu, hii sasa ni nini gani umenipea? Halafu kwangu nimesawa wasichana 2 mbele. Nikatamani sana kijana. Mungu akanipea kijana. Nimemlea nikiwa nampenda. Ameniachia pengo kubwa sana. Nitazidi nikikumbuka hiyo pengo. Pole sana mama, pole. Naomba tu serikali wanisaidie. Hata sio kufuata haki peke yake. Niko na watoto 2 wagonjwa. Siwezi manage hata kuwapeleka hosi. Angalau hata mmoja kama ameenda ni hesabu, nimebaki na watoto. Nisibaki pweke na nilizaa. Mungu alinibariki na watoto. Niko tu na ombi 2 hizo. Haki yake nitendeke, mtoto wangu ni shujaa. Na amekufa kishujaa.
mwenye amewawa na bunduki amekufa kishujaa. Mungu alimpangia hivyo, siwezi kataa, lakini wanisaidie, serikali aniangalie. Namuomba tu. Niliona kwa TV ya Ruto akisema mtoto wangu hajakufa, na mpaka leo hata wewe umekuja hapa kwangu ukijua amekufa. Hadi wa leo sina mtoto wangu ako mochari, amekufa. Ningeomba tu anirumie, amfuatilie haki yake, na pia nimebaki na watoto wengine. Nimekuambia niko Nairobi, napika na kuni, sio kupenda kwangu, sina otherwise. Hata wakati amekufa sikuwa nimelipa deni ya pesa ya hii nyumba. Nilikuwa nimepromise mwenye nyumba kuna kibarua ninafanya, nikilipwa nitapata pesa Saturday date 30th nitampea pesa. Haikufika hiyo siku, hadi wa leo sijamlipa. Serikali anisaidia, mtoto wangu apate haki yake. Pole sana, na tunatumai kwamba haki itatendeka, na pia tunaomba amani ya Mungu kuwe na wewe na hii familia. Pole sana. Asante. When 12-year-old Kennedy Onyango was drawing these drawings out of passion and love for the pencil and paint, the family did not know that he was drawing memories to leave behind for them. These blank pages, now he will never fill them with drawings, as he has closed the chapter forever. That is the story of this family. Kennedy Onyango, 12 years old, has left behind his family, his parents and siblings, through the barrel of a gun. My name is Kingori Wangeshi. This has been my story right here on Tuko. Let's support this family.